Sasa kwa majina mimi naitwa Jurori, na kwetu ni side hapa hivi ya Loiro. Sasa jana kuna marafiki zangu, moja anaitwa Mwangi na huyo mwingine anaitwa Irongo, walipitia hapa. Wakaniambia, "Hey, wewe umekaa hapa hivi na kuna mahali kuna peano wa buzi za free za Easter." Nikawauliza wapi. Alafu nikiwa nimekaa hivi wakaniambia wewe twende hivi. Ndio nikakumbuka kuna msemo fulani ya Wakikuyu wanasemanga, "Musiotale bolido ikagelio mahiga na ihe." Sasa hiyo ni kama kusema msi hauna mbuzi, huwezi rushiwa mawe na vipiko barabara. Sasa ndio nikasema wacha tukienda hizo mbuzi zina kipeano, kwa sababu kia kupewa si kia kuiba, si tukaenda. Sasa venye tulifika kwa hiyo shamba tukapata watu wengine walikuwa na tudoe. Tudoe ni utu to machine tu kukata miti. Walikuwa nakata hizo miti, wanakata miti. Hey, mimi nikaona sasa jumi sina panga, sikuwa nimebeba kadoe kangu, siwezi chukua miti. Sasa wakaniambia kuna mbuzi zilikuanga hiyo side. Sasa tukaenda hapo tukapata mambuzi zingine zilikuwa zinatapakaa hivi hazikuwa na wenyewe. Sasa mimi nikaona hizo mbuzi badala zikae huko zikiteseka, na unajua kitu ya kuona si ya kuiba, mimi nikabeba moja. Sasa nikaenda nayo nyumbani. Sasa ndio nilikuwa naiweka hapo, nilikuwa naishughulikia. Kwa hivyo uko na hiyo mbuzi saa hii? Hapana, hiyo mbuzi saa hii haiko, ndio maana nimekuja kupatiana rambirambi zangu. Kwa sababu venye tulienda tukazipatia majani ya maviti ya viazi ikakataa, tukaipatia nyasi ikakataa, tukaipatia napier grass ikakataa. Sasa mimi nikaona hizo ni kama mbuzi, kwa sababu ndio tulikuja kusikia ni za kina Uhuru. Baadaye niliona kwa news, nikashtuka sana, nikaona basi hii mbuzi kama ni ya kina Uhuru ni kumaanisha ni kama sasa hiyo ni kama maybe inakulanga sausage ama inakulanga chips na avocado. Sasa sisi familia ikasuggest tuichinje. Sasa hata ndio nimemaliza kupiga supu ya mwisho. Lakini mimi pangu naomba msamaha. Mimi si hata nikutaka, mimi siko najua hata hizo mbuzi ni za kina Uhuru. Mimi siko najua ni mimi nilifikiria ni kupotea zimepotea, na kwa sababu kitu ya kuona si ya kuiba, mimi nikaamua tu kuichukua. Kwa hivyo mimi naomba tu nisamehewe. Mbuzi nishakula, lakini nimeomba msamaha kwa watu wa habari na sawa. Asante.